pamoja nene na mbele zako Bwana ambaye Bwana atawale katika mwili huu. Baba kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu mwema atasongea mbele zako jioni chema ya leo pane. Asante kwa kutukubalia kusimama katika mji huu Yesu. Tunakukabidhi nafasi katawale katika mahali pa Bwana kale mara kwa kupitia watumishi wale ambao umewaweka katika mji huu Yesu. Niko baba mikononi mwako na kabidhi kipanda hiki na mikutano hii kwa mwako. Baba asante mpane kwa ajili baba ya wale watumishi wako ambao umewatuma kutoka mbali na karibu. Yesu tunakuinua katika mji huu pane. Tunakuinua kama juu kwa damu yako Yehova tunaendapo kuanzia mikutano ya siku ya leo tunakukabidhi na pato kata malaki roho ya kiuchawi na kiuganga ushirikina na yuri mina kumashuna tunaikamata mateka jio ya leo na ikulikali ya pambo ni mungu katika mchua Ankamia Yesu kutana watu wako tuweze kuwa pomboa kutana watu wako tuwanine kundusia ichiri kutana watu wako mungu kawasame walio kumwe kwa kumwe mabii kwa jina la Yesu Kristo kila mamula kama ya minu wa kinu na mungu sema amen sauti ndio amen tunataka kuingia katika sifa sasa rigosone ilio sianga e haleluya rigosone ilio sianga e haleluya rigosone ilio sianga e haleluya rigosone ilio sianga e weka mikono juu sasa weka makofi mazuri kwa Yesu. Thank you.
Yeah.
enjoy.